rasmi. Ninakuvisha pete hii. Uwe mke wangu. Ndio nakubali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Unaukana mzazi wangu mimi? Una wasiwasi gani? Tafadhali usiolewe na Alex. Mama, mueleze kila kitu bila kificho chochote. Mmekusha chelewa wazazi wangu. Subhanallah, Allahu Akbar. Na kuomba vunja hiyo ndoa. Kwa nini? Wewe simama uliokuwa bora. Hello darling. Na nini? Sasa hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akamchukua mwanangu kutoka kwangu. Chukua mtoto. Junior! Junior! Mwanangu! Junior! Junior! Kuondoke, rudi nyumbani Zanzibar.